kabisa mutu mekene familia wa mwensi eyenere korokwa nano Diamond tumeni ya mwelito kubatebili tuko cha serinde nekene enyagitari ya Nuga Best nero yuka ebwate okubwa wokurubu wenya wetere chimashini chekerero kurwa sinseri ya South Korea niko bagutuka imeyo mu cy'ubusungo asamagacho ahuru tawa sirirongo lya kabere eyiberanga nebengi ya Kenya Women batari rero kusiba hakirisi migwetera se chinamba cyabo 0784 955 717 gose 0705 86 0053 Nuga Best kotanga mbuya kowako. Tuko filing season, the most dramatic time of the year. Piga yobo! Ati file and pay. Me, you was any stress. Set a deadline like June 30th. Sio wasi extend. Sindio? Kwani kuna kulipa? Kufaili ni kitu moja, kulipa ni ingine, na lazima ufanye zote. Simi nadhani hiyo ni ya watu wenye wanafanya kwa maofisi. Mimi niko jua kali. Usipolipa, unachapa mapenzi kila mwezi. Hakuna kitu ni stress kama kufanya tax returns na kulipa kodi. I'll get somebody else to do it for me. I filed it on June 29. Lakini ukulipa, ndio wana ushakuwa fine. Hey babe, kwani who side are you on? Nilisha file na nikalipa kitambo for my salo na pia my side hustle. Round here, make sure we file returns. Gasovene mwancho muligereria Ogetembe TV cyaragire cinsa isano na ibure cyabona mugaso karibu sana nyare gukumanya ali abereka okorekana kurwase binyuruime osorogongo rwa Gusii County ya Kisii na boigo ya Nyamira na boigo kurwa serikali enene karanseke nyare gukumanya iga asinchira ere yavene kigima nchenguru Matilda Obaigwa tokubwaterana nere Wilson Makori kurwa sensemo yebimanyererio nane kirongo chaka ekionga mugavana wa county ya Kisii Muske Paul Simbarati bono anyare kugikiria ubuke bago bwabere bokomentekana samutuka bwangoiga hane muno ase county ya Kisii ububu bwateranete abarai bage siasa kaukwana kurase kanisa ya St Ambrose Kabeo yugotoka ime ya Bobasi county ya Kisii Muske Arati igo boigo amuchire abarai abo babere bagwaturire tariaye asobusagani bwabere bokorekana ase chinsemo asate birubuna ereni gabwate kerenga gyo kwenekia oburai obya kurende tanya gutwara birengera binde bibe uchiase abarai bande bage siasa. Wameanza huu kukifanyika na shughuli kama saizi vijana wakosane pale wapigane, inasemekana Simba ameleta gunzi. Watu wakikosana hapa bodyguard wakisukumana, hao ni gunzi wa Simba. Imekuwa sasa hata mtu akipiga bibi yake kwa nyumba, Simba alituma bwana yangu akanipiga. Mtu akienda akilala na bibi ya mtu akipigwa, Simba ametuma amepigwa. Hiyo ndio unatembea nayo hii Kisii. Sasa nauliza, vita ilikuwa pale Nakuru, mimi ndio nilitumana huko. Ile kitu tunasema, tafadhali tuvumiliane. Wewe kama ni mtu wa one time, fanya mkutano yako, uimbe huko, ukae umalize. Mahali kuna watu wa two time, wacha wafanye mkutano yao. Kama mtakutana wawili, mvumiliane. Tuache vita, tuache kuumizana. Hii story ya kupigana inaanza sasa hapa Kisii. Mnakumbuka wakati wa mzee Professor Ngeri kule South Mugirango akikimbizwa ndani ya mahindi? Kwani wakati huo mimi nilikuwa mdogo, sijazaliwa? Kwani spirit yangu ilikuwa mbele? Kwa hivyo ndugu zangu, hapa Kitutu waziri wakati huo alipiga mtu risasi, na mimi sikuwa nimezaliwa. Kwani mimi spirit yangu ilikuwa hapo mbele? Kwa hivyo tuache mambo haya. Wengine wako na tabia mbaya,
Tukija kanisani, wacha tufanye kazi nzuri. Na umubunge ukitutu chache nota umuske Jafet Enyakundi asensemo yaye nigabire gakwigirira serikali asagote abuna nigo abarayibare avisi bagendete gwetoma na boigo gukora amagenderero gakwigirira umugavana wa kaunti ya Kisii na boigo murayibwensi ya Kenya umuske William Ruto nigo umuske Nyakundi atebire buna gwasemeria nkoraroro asa amagenderero agendete gwikiraniwa ase chinsemo sasabire obutoereru na boigo amaskani utiase abarai bonsi bari avisi bono iga inuna babasi ninu obwato mwano ino oikaranste kerogo obogambi ebokorendu abantu baminto molendo obogambi obo molende gutwa omwana oyo minagambe akore emyaka yaye 10 ebisa 10 na bimite kugamba baadaye mutacheti kolendo obogambi obo babasi baminto tikabira nkiro kinyoma kine nkiro kigota muneke baki bigende nekerogeke kyeino lakini izubura babitutu etate ko batebi intu etoko baye myaka 10 esenye njira n'umwaka rogeke masikani mugatwekerogeke myaka 10 eyere buyabo sere bobe ere buyabo sere bobe abano yo minto gaiga ega siero tembre gokora chipara na gore biragita abana baitoko nyubarero ngoli ebintinya gitali tembre korosi ora chabantu baminto motorendero mugabano no intu tigura ko batore moitoreri kirimo bwate eyo ere buyabo sere bobe ere buyabo sere bobe unatawate banga tutam wachoso mugabano ito na rogorani na botawate babo na tutam ya rogorani torkonye tebo saigo etawate ba tutam esengento murayo yo okoro ku William Ruto otemire ligereri musieye kwa bwate stadium moisonde agatoe bilioni yemo toro stadium yeito bono iga ci constituency otoire chipara ci constituency kianda kire constituency nyore parela William Ruto otoga chereche affordable housing orosri chichiro kire constituency mnatokwan chibade chichiro ibere mwancho murigirire hano mwaka oyiga chitariki 23 iryo lirabe litukori yankyo nikobono chinse chigo chengera obukoreri bwa serikali kuchiase abananchi na sense ya Kenya bono igikaro kya bene kyanyara kwariganiwa napo igo guchaka asa magacho KICC ime yomochio Nairobi wetera ase umuwaziri ubukoreri bwa serikali umuske Geoffrey Ruku na boigo kaukana kura ase umuyigo yu orachekwera litukori yankyo nigo muske Ruku bono anyare kwera buna ime yense ya Kenya pa Kenya babere bakonyora obukoreri wetera ase chinsemo gose chinsage tie serikali egintate buna nigo ense egenderete guchengira kigima na boigo ko bainyora bonsi bari bakora emirimo ase serikali na boigo babere bakwena na obukoreri buro bwengenjo gotiase aba Kenya. I'm very delighted to join you today as we commemorate Africa Public Service Day 2026. These annual celebrations provide an opportunity to recognize the critical role of public institutions in advancing sustainable development and improving the quality of life of our citizens across the continent and indeed across the Republic of Kenya. This year's theme, enhancing public sector institutions and empowering multi-sectoral partnerships to achieve universal water availability and safe sanitation by the year 2063 is both timely and forward-looking. Water and sanitation are the art of sustainable development. They influence public health, food production, industrial growth, environmental conservation, urban development, and social equity. The availability of these services determines not only the well-being of citizens, but also the competitiveness and prosperity of nations. Fellow Kenyans, the challenge before us is no longer simply
the provision of water and sanitation services. It is ensuring that these services remain reliable, affordable, sustainable, as well as climate resilient and accessible to every citizen, regardless of the geography, income level, or social status. Onse umurigireria kubwatikana no kurangiria kwa biri gukubikwa ase abakenya gwecokia sobonge rituko Alhamisi tariki 25 mutinyoiga oikome umutinyoiga ugatano na rimo una enchiremo yokubainyora bari basiretie mugima abo chingaki chieri ururucho ria Gen Z umwaka w'ekiribubere 20 na ene nigobono uyore mo nogere bwa serikali Dr. Isaac Mwaura anyare kwerera buna ukurubikana ukonge nigogo koleta asara ka ukona imambia lero nigaborire buna bali bonsi babwate birengerero byo gochigosoka kurubikana banyare kwenekia buna barindira mbagima abo naboigo amagima y'abakenya bande naboigo tibabasa kubwateranirwa ase ogosalia enibo naboigo chingekecho niganyare gotabuna nerebuya abakenya gotoerera naboigo litukerio tiri kobekwa ao koba lituko nene gose lituko lyo gochenga korinde nigolira belituko abakenya baragende meremo buna matuko ande onsi. Why commemorate lives lost by endangering others, destroying property and seeking political gain? Why use solemn occasions to incite unrest and division while upholding the right to peaceful protest? The government urges that we should have a clear distinction between peaceful demonstrations and violent actors, ensuring constitutional rights are respected and not exploited for political gain. Additionally, the government clarifies that 25th of June is not a public holiday and will remain a working day. Citizens are urged to move forward and work that day constructively to build our economy, leaving unrest behind and uniting in fostering peace and national cohesion. Recent protests have resulted in losses of life and property, and we stand in solidarity with those whose lives were lost. Therefore, call for further protests risk driving the country into further economic crisis, severely harming the very youth that those who are calling them purport to represent. The government unequivocally condemns such actions, and politicians are hereby warned to desist from exploiting demonstrations to inflame passions by making very wild allegations and declarations for political gains, and we've seen that already. All citizens must uphold peace, respect the rule of law, and prioritize the safety and security of all Kenyans. In this regard, the government reaffirms its commitment to justice and social protection through a compensation framework for human rights violation victims, including those affected by protests from the 2017 to 2026. Compensation for protests will begin soon, as will be directed by the head of state, His Excellency President William Ruto, the head of state and head of government. Wancho murigireria na sengane yoyo yokurubikana uko kurubiri gokorekana rituko Alhamisi ewikeiga nigobono abrai bari abatiotireria ve serikali na kubwa muno ababunge kurasi chinsemo na boigo besokirie na boigo kugikiria abanasiasa abo barorekanire gusegeta abakenya wesokia na boigo ukurubikana ase obonge na chinga kecho nigobanyare gotabuna gusarigwa kwenibo na boigo gusiria kwa magima chinga kecho kurubikana negati ebintu bya bere bikoleta gose gutumika bobe ase oburai wage siasa nengana bagikirie na gotabuna nere buya abakenya batwara botoreru ritukerio ya Alhamisi. Gavana niliona akiongoza watu ati wanataka kufanya maandamano ya ukumbusho ya wale ambao tulipoteza 2024. 26 years ago nikiwa mwanafunzi wa university tulikuwa tunafanya maandamano na Orengo. Na ndio nauliza Orengo, unataka kuona maafa ya watu wangapi, ya watoto wangapi wa wenyewe ukiwapeleka kwa maandamano? Wewe baada ya kutroiwa na wabunge kwa sababu ya sura yako ya ukabila,
wewe unaenda kupanga maofu ya kuharibu mali ya Wakenya. Tunataka mzee Masa akienda kuuza ng'ombe yao kule Nairobi arudi akiwa salama bila kutatizwa na mtu wowote. Tumepata tabia nyingine. Watu wanatoka kwa hizi kaunti jirani wanaletwa pale waandamana Narok. Hiyo siku usijaribu. Kama gavana wa Narok, niko na jamii ya Kenya mzima. Tuko na makanisa mengi, tunaweza enda kanisani, tukae na tuombe Mwenyezi Mungu ilaze roho zao mahali pema peponi. Lakini maneno ya kwenda kuandamana, ati unataka kuiba mali ya mtu, ati unataka kuibia watu, sisi hatuwezi kubali. Sasa mtu mwenye anafikiria kufanya maandamano tarehe 25 ni mtu mwenye apendi jamhuri yetu ya Kenya. Tumebakisha mwaka moja twende kura. Watu 4-5 wanasungusha Wakenya wale wazuri wengi. Wale kuliko kupiga tia gazo watoto ya watu. Wale wanasiasa washikwe na wapigwe viboko sababu wameumiza watu wengi innocent sana. So wakafanya makumbusho ya emergency wenye walifanya demonstration. Waanzie kwanza wenye tupiwa Yala River wafanye makumbusho hiyo ndio wakuje hii ya demonstration ambao waliaka kupitia demonstration ambao walifanya kule Nairobi. Wancho murigiria abono ngukorere kionga tinsa isano na ibere cha bono mugaso tia butokire kitageka ikome na inye ikoro ye tinsa isano na ibere yendera gutwara oburigireri obuya kubwa muno morobere oraso asembe morobere o vibes on vibes nchinkoro kwa Matilda Obaigwa tukubwaterana nere Wilson Makori cross ebimanyerero na cross studio ya kabere nere Elvis bakubwaterana nere Eugene bagendeta koletera chibicho na Mario gya senjera ingikerano kigimagendera gutwara uburigireria obuya.